How are you? Hey, sasa mzungu, uyu mzungu ananiangalia. Hey. Muzungu, do you like what you are seeing? Eh? Muzungu. How are you? Yes? Yeah? Iniko chonjo. Hakuna matara. Nitakupe namba yangu. All right? Unaona? Umekuja na uyu? Modhoni? Modhoni tunakujua. You're with her? Okay. Ukimarizia utanipea. Mtu wa Mungu ni kujiongea. Yeah? Okay. Sana sana napenda kusoma Bible, the King James Version. Right? Because napenda hiyo English yake. And this said to thou, look at thee, and he looked yonder, and he wondered, why did thee looketh at them? And they were happier. And ye said to them, for the Lord loveth ye. And unaona hadi unaifeel. Unafeel hii Bible inasema ukweli. Eh? But hakuna venye unaweza tumia hiyo English anywhere. Wezi pigia best yako, hi. When did this say you will give me thy money? On Wednesday, I look upon thy day. I look yonder on that day, please. Right? And your man appear napenda choir. It was the lesser choir. Yesu wakatenda, na Yesu wakarudi. Why? Give it up for why. Now they always say congratulations. What's on? Yo, what up, my bro? Hey, what's up? What's up? What do I can see? What's up? What's on your what's up? Yes, mami, tulikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema kuhusu kwaya. Wamefanya nini? Wale watu wenye wanaimbanga kwa sisi unajua. Yesu wakatenda. Soprano. Yeah. Sasa kwa hizo kwaya, kuna kuanga na watu wa bass. Au watu wa bass, every now and then wakiimba. Kazi yao inakuanga moja. Wanajaribungi kushow off. Hiyo ndio inakuanga purpose yao. Purpose yao si kupass message. Purpose yao ni kushow off level ya sauti yao. Kwenye inaweza enda. Aya. Tuimbe. Aya. Inafika mahali. Wanataka kuimba mpaka mahali hujafika. Hebu chapa. Shangwe na nderemo. Ilijawa na Israeli. Baba Yesu hakaja. Sasa mali anifurahishanga. Ni unajua soloist anakuwa carried away. Ana change style yenye huko Amerias. So mtu wa bass lazima amrudishe. Sasa mtu ame change style na mko mmepanga. So mtu wa bass lazima akukataze lakini hawezi acha kuimba. So anakukataza kwa wimbo. Yesu alitenda na kusema hayo. Turuni kule. Na ye mokozi. Nakuna bado ile ya style mpya kwa hizo wimbo. Oh!
Mtu anaponyesha style anajifanya, unajua SDA anajifanyanga watu wazuri. Yeah. You know SDA. Unamwanga watu wa holy. Yeah. Mtu wa SDA hata akiimba rhythm, huwezi jua ni rhythm. Bumso wana fidi galdem bubugo. Bosa wain atachi watu bobo 630. The way you know, oh, that dancing provincial. Wanjia wain akune kune.